Software fix na TNZ College tumekuletea clip ambayo inaenda kuonyesha namna ya kubadili screen ya laptop. Basi screen yetu inawaka huku upande huu ilivuja, so unapo display ndio hivi. Kitu cha kwanza itabidi ufungue nati, izime zeni ufungue nati, uwe na kioo cha receiver. Kioo unaweza ukaenda kukinunua au ukatafuta spare hicho kioo. Basi kitu cha kwanza tutatoa betri kwanza. Baada ya kutoa betri, kuna nati zinakuwa humu, utazifungua. Baada ya kuzifungua, tenda kuibandua hii bodi. Lakini kabla hujaibandua hii bodi, kuna nati tayari zimeshafunguliwa. Kuna nati zinakuwa kwenye keyboard hapa. Kwenye keyboard hapa, utaifungua hivi keyboard. Baada ya kuifungua, utatoa lock hiyo. Kuna nati zinakuwa tumekuta zimeshafunguliwa. Baada ya kuziona hizo nati hapa, tukishazifungua na kuja hili bodi, tutatenganisha mouse hiyo, itafunguka. Basi nitafungua hiki kioo changu, na kisha waya zote nimedisassemble. Na hizi lock zikiharibika vile vile una uwezo wa kubadilisha hizi lock au kutoa kwenye PC nyingine. Basi tenda kufungua, na huu ndo mkanda wa kioo. Tenda kuachanisha hapo. Tunabakiwa na hard disk yetu hapo. Yenye ni hivyo, tenda kuachanisha. Baada ya kuachanisha hard disk, hii ndo circuit ya PC yako. Basi ukiwa na jumba ambalo tayari lina lock hizi, unaweza kulibadilisha tu jumba, au kama hauna jumba lenye lock tayari, tenda kufungua hizi lock. Baada ya kuzifungua utabadilisha tu jumba. Kama hauna jumba utafungua hizo lock, uje utenganishe, ulifungue hiki kioo juu. Tuchomoa hard disk hiyo. Sababu hizi waya kwenye socket yetu hazifanyi kazi, unaweza tukazikata tu kwa sababu hazifanyi kazi. Japo kwenye PC zingine ndio za internet, lakini kwetu tukija naka hapo kwa ajili ya network, tazikata tu kwa sababu hiki kioo tutakitumia, tutaenda kutumia jumba lingine. Na jumba letu lingine hili hapa, kama unavyoona. Waya za internet hizi hapa, taziachanisha hapa. Baada ya kuziachanisha hapa, tufungua nati zetu hizi. Basi nitaenda kufunga.
Kabla ya hapo, kabla ya kuanza kurudisha hizo waya, tajaribu kwanza kutest. Je, kioo chetu ni kizima au na chenye ni kibovu? Kwa taipachika hapo. Basi baada ya kuibana hapo, tutachukua betri yetu. Baada ya kuweka betri yako, ndio kuwasha PC yetu. Basi asante kwa kuwa nasi. Ni TNZ College, zima watch, zima again. Subscribe sasa uwe wa kwanza kupata video zetu.